Shukrani sana Juma Nature. Nakupenda sifa nakupa usiyapata yao wale wasiopenda waenda leo yako mpenzi wangu nampenda nani msichana mmoja nani toka hapa Tumkumbushie kidogo Dolo na Juma Nature. Karibuni sasa. Chagua wewe. Chagua udegani nataka. Workshop hivi na kesho yeye vipi? Na screening fenyini unaaminikiwa nami. Toa shaka leta fulani ambaye naipenda mama. Radhia marikia moyo wangu umekuangukia. Sikiza na kumia na kukishia na kuthibitishia. Siwezi kubadili wazo. Nafasi yako ipo na bado. Sasa tuweke kando. Walijenge nyumba ukuli nakupa. Bwana kausha kama sambusa. Bwana shukrani sana Juma Nature. Wanasema hakuna kulala hata kama hujala. Shukrani sana Juma Nature. Nakupenda sifa nakupa usiyapata yao wale wasiopenda waenda leo yako mpenzi wangu nampenda nani. Hello, mambo vipi? Tunaitwa Isa Twins, tunatazama Max Media. Usisahau kusubscribe, like, comment, kushare pia, tunawapenda sana. Max Media for life. It's Isa Twin. Wakongwe wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, yupo Dolo pale, lakini pia yupo Juma Nature Kiroboto msitu wa Vina. Tunaye hapa. Bwana habari za hizi? Bwana habari za hivi fresh kabisa. Tuko mikasa hapa. Tumekuja kushangweka na ndugu zetu. Sawa. Dolo bwana mbwa mkali nyororo mbovu. Mbwa mkali nyororo mbovu ndugu yangu. Sawa. Tumemwona mpo usiku huu Riverside. Hebu zungumzeni na Watanzania kidogo kwa sababu tumeona mpo Riverside hapa. Labda kuna jambo gani ambalo linaendelea hapa? Karibu. Tumekuja kushangweka. Kwa kifupi ni kwamba ni kwetu huku. Kizungumzia mimi kumzungumzia mjomba Dolo. Huku makuzi yetu mengi sana toka tuko wadogo. Kuna familia zetu huku. Ubungo hapa. Kuna familia zetu kabla maendeleo hayajakuwa. Kwa hiyo tumekuja nyumbani. I believe it watatumisi sana ambao hawajaja. Lakini wakisikia tumekuja na tumefanya mashambulizi kuanzia kesho watatuita tena kwa sababu kutupata sisi inakuwa ni shida kidogo. Inakuwa ni ngumu sana kuwapata Juma Nature, Dolo, Temba, Chege na wasanii wengine wa Kongwe. Ngoja shida huwa ni nini? Shida inakuwa kutokana na majina yetu ni makubwa sana, yani kwamba tumeharibu bongo nzima, tumeiweza bongo nzima. Sawa. Kwa hiyo huku makuzi yetu ndio tumekuwa mpaka tunaona sisi hapa. Tumekuwa ni madingi nini. Kina babu. Umeniambia kwamba bongo nzima mmeiweza, bongo nzima mmeiteka. Of course. Bongo tumeiteka kweli, ni kweli, sio uongo. Na hata nchi za nje tumeziteka vile, lakini watu fulani hivi ambao tupo chini. Yaani watu ambao wako juu lakini wako chini. Kwa hiyo yani tunaenjoy kusema kweli. Ndio maana tumejitutusa wenyewe hapa, tumemkosa Kewala Mula tu. Lakini hapa mnaona Dio, mzee wa Razia. Ndio unamwona Kiroboto yupo hapa. Sasa kwa cycle msitu wa Vina umemkosa Temba, umemkosa Chege kutokana na sababu ambazo siwezi kukusanya. Yaani sababu ambazo huwezi kuzielezea. Siwezi kuzielezea. Sababu tuna mambo mengi tunafanya. Lakini tuko vizuri. Na watu wakimuulizia mjomba Dolo wanamuelewa. Ukimuuliza Kiroboto wanamuelewa. Ukimuulizia mjomba Kibora wanamuelewa. Yani tuko timu. Tuko vizuri tu. Tumekuja kwa sababu ya kusababisha nyumbani waenjoy nao wajue kama na sisi tupo ipo. Sawa. Hebu nirudi kwako Dolo. Dolo wewe ni mkongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na sasa hivi Dolo kama huonekane hivi, na juzi kulikuwa kuna kundi ambalo tuliona kundi limeundwa la TNC of course, si ndio? Dolo hujaonekana hata kwenye kundi la TNC. Labda shida ni nini ambayo imepelekea wewe Dolo kutokuonekana kwenye lile kundi jipi ambalo limeundwa juzi? Kuna utaratibu ambao upo, najua sisi mara mwisho tulianzisha TMK maandishi matatu.
tulikuwa na Temba na Nature, nilikuwa na mimi hapa Doro, nilikuwa na KR. Umeona? Kwa hiyo kuna utaratibu, muda mwingine kuna kazi zinafanyika, tuseme kama Msondo inavyokuwa, kwamba bwana inahitaji watu 3 tufanye kazi, kwamba watapochaguliwa kwenda kufanya kazi, kama ni albamu au kama nyimbo 6 au kama hizi inasema siku hizi IPC, inawezekana. Lakini sio kama mimi kwamba sipo, mimi nipo, naendelea na shughuli zangu kama nilivyokuambia, au sio bwana? Kwamba bwana mbwa mkali nyororo mbovu, au sio bwana? Yani usimsogelee. Amini kabisa kwamba kazi zipo zinafanyika, kwamba hii kama timu ya taifa. Kwamba unaponihitaji mimi, kwani akikosekana face ya timu ya taifa watu wacheze. Unacheza? Watu wanacheza. Ndio hivyo. Lakini muda mwingi sana mashabiki na wadau mbalimbali wamekuwa wakijiuliza sana. KR anaonekana yuko nyuma sana pamoja na Dolo. Muda mwingi sana mnaonekana wewe, Juma Nature, Mheshimiwa Temba na Chege. Labda kuna kitu gani hapa ambacho kinasababisha Dolo na KR yani kuwa nyuma sana? Hebu tuweke sawa hapa, au ni wewe Juma Nature ama Dolo tuweke sawa mwenyewe? Hata mimi naweza kukuelezea. Sasa liweke sawa hili. Hakuna kitu chochote ambacho unachoona wewe kama kiko tofauti. Kwa sababu watu wote wanatuona sisi watu wazima, hamna mtoto hapa. Wote watu wazima. Na hizi kazi tumezianza tuko. Ndio maana nimekuambia mpaka unaona yuko mikasa. Mimi hapa napajua. Hapa na Mabibo Kigogo ni nyumbani. Mama yangu mkubwa yuko hapa, mama yangu mkubwa yuko Kigogo. Ushanielewa? Kwa hiyo hapa mimi napajua vizuri kuliko hata napajua hapa. Ushanielewa? Hapa sasa hivi tu mambo yamebadilika sasa hivi. Naona kuna mabaa kama hivi nini. Kulikuwa hakuna hapa. Sisi tunaenda kutafuta muziki, tuko wadogo kichizi. Mara wa Galaxy. Yaani hapa siko tunapita. Tunapata muziki, tunatembea kwa mguu kuanzia Kurasini mpaka Kimara. Kurasini unapojua wewe. Afu hapa mimi napajua. Na nauli ukiuliza bwana mwambie dirisha la mwisho kule ndio atakuja kukupa nauli. Afu dirisha mwisho anaruka, au sio bwana? Ukienda kumfuata kule nauli mtu wa mwisho, sisi tunashuka tuende na shughuli zetu. Dingi akupi nauli kuna kutafuta kazi mzee baba. Dingi ana muda. Yeye anachokufanya yeye kusababisha yeye uwini kwenye haya maisha tu. Sawa. Ana muda. Lakini sasa kutokana na wewe mwenyewe Mungu anakubariki kipaji, ndio maana unaona wote tuko hivi. Si unaona jinsi tulivyo. Unaweza kusema wazee wako wapi? Sisi au ni kupambana na maisha wewe wapi? Sawa. Tukizungumzia Juma Nature, wewe ni miongoni mwa Juma Nature bana msitu wa Vina. Sawa, tukizungumzia Juma Nature msitu wa Vina, wewe ndiye mwanamuziki ambaye umechonga njia mpaka sasa hivi vijana wengi wanateleza, wanapita kwenye njia ambazo Juma Nature na Dolo, KR, Chege, Temba, nyinyi ndio ambao mmetengeneza hii game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wewe unajivunia nini kuhusu hili? Mimi kitu cha kwanza kabisa nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu siku zote. Sababu nimesoma chuo sawa, madrasa nimesoma. Kwa hiyo katika kitu ambacho nilikuwa nakiombea ni hicho. Nataka mtu aniige mimi. Basi. Hilo ndio jambo ambalo kwangu yani nitaka yani hata nikikaa nyumbani nasikiza muziki na ile line zangu mstari wangu ule siongee kwa sababu nishakuwa mkubwa sasa. Nafurahi yani ndio nataka hivyo. Nione kizazi cha Mwalimu Nyerere. Sitaki ujinga. Ni kwamba watu wafuate mienendo yako wewe. Of course kwa sababu nimesoma history, nimesoma najua. Kwa hiyo yani nakuwa na furaha kubwa sana. Yani hadi umri wa kuishi unaongezeka kwa sababu nimefurahi vile vitu ambavyo unaviona. Au mbona umeniiga mimi hapo unatosua? Ila unapata hapo sawa. Nilikuwa nataka watu wawili tu. Kwa hiyo mimi ni sawa sawa na mimi nilipokuwa na mwaza Majani. Hivi Majani kweli atanikubali? Mpaka nimepata jina mpaka uzee hapo nakaribia. 47 to 48 47 to 48. Na mimi mkubwa. Mimi naitwa babu mzee, sio Inspector Haruna. Naitwa babu. Kweli? Hata Uswahilini naitwa babu. Babu kwenye babu. Lamba 100 tamu hizo. Bara. Ulio najisikia raha sana. Umeelewa? Mimi babu baba. Mimi sishindani na mtu. Sasa wewe unashindana na mtu.
Tunashindana nani na mtu sasa hivi? Wewe shindana na mtu. Tunashindana nani sasa hivi? Shindana na nani? Sasa kwa hiyo Juma Nature ushindani na mtu yoyote kwenye muziki? Sitaki ushindani. Hebu tufahamu hili. Nakumbuka kuna ile namna ya ufanyaji wa show zenu za zamani na ufanyaji wa show za sasa hivi. Kuna utofauti gani ambao Juma Nature msitu wa Vina umegundua? Kwa sasa hivi naona yani sasa hivi unalumbana sana. Yani unashindana mademu nini? Wanawake, unashindana wanawake mtu kwa na demu nini. Lakini mimi nishaimba nyimbo sitaki demu. Wewe mimi nishajitoa huko. Nishasema sitaki demu kwa sababu ulikuwa utoto. Nilianza na utoto. Nikaona huu ujinga. Hivi kukaa na mwanamke ndio unaweza ukaishi maisha ya duniani. Nikagundua sidanganyiki. Na hata hela mimi haidanganyi. Mimi najua hela ya Mungu tu. Mungu akiamua kunipa hela atanipa, akiamua kunipiga chini atapiga chini. Si wazi. Mimi nafanya kazi. Ukitaka kazi na kufundisha kazi. Uwezi kazi na kupiga chini, hata sina muda. Usamdere kama uwezi usinidanganye kwa sababu sidanganyiki. Sidanganyiki. Kazi mimi na kikazi tu. Ukitaka nikufundishe na kufundisha. Mziki uko hivi. Umemaliza baba. Sawa. Hebu ongea ndio. Nachoka. Juma Nature, baada ya wewe kuposti kwamba unakuja hapa Riverside, Ubungo, umeshambuliwa sana, mashabiki wamekushambulia sana Juma Nature. Kuja kupiga show Riverside Ubungo. Nadhani umeona zile comment. Kuna moja amecomment akasema kwamba Juma Nature umeshapewa hapo 1,500,000 ya kwenda kupiga show Riverside. Ndio watu walivyo comment. Mimi na nukuu yale waliozungumza. Unadhani kwa nini watu wamekushambulia Juma Nature kuja kupiga show Riverside? Leo nauma. Kutegemea kama mimi nitakuja nyumbani, ninakwambia hapa nyumbani. Labda unasahau ndugu mtangazaji. Nilikwambiaje? Hapa nyumbani mama yangu mkubwa anakaa hapa. Mama yangu mkubwa anakaa Kidogo. Wote nyumbani hapa. Sijui ungetaka kuwaona, sijui. Kwa hiyo hapa mimi nimekuja nyumbani. Mimi nimekuja home. Nimekuja nyumbani na nimekuja kumsupport Dingi kwa sababu Dingi ananikubali kinoma. Nimekuja kumsupport tu. Na sio kwamba eti nimelipwa sisi ngapi nini. Sijui unanielewa. Ni hivyo babu. Na hiyo sio kila kitu. Na hiyo sio kila kitu ukaanza kukailili. Sio kitu. Kwa hiyo mambo ya malipo sio kila kitu. Nimesemaje? Yaani mambo ya hela sio kila kitu. Kwanza nishaongea, utarudisha nyuma, utaliwind. Reverse. Utarivasi man. Dolo, tuzungumze kidogo. Unadhani kwa nini watu wanawashambulia sana? Yaani wanamuziki wa Kongwe nyinyi mnashambuliwa sana. Kama hivi mmekuja kufanya show Riverside, mmeshambuliwa sana. Unadhani kwa nini mmeshambuliwa sana kuja kupiga show Riverside? Wewe Juma Nature na Dolo. Hawajui siri ya mtungi ajue kata bwana, au sio? Hao hawajui. Kwa nini mpaka sisi tumetoka huko mpaka tumekuja kujumuika na wananchi? Umeelewa sio? Kuna mazuri inawezekana tumeahidiwa au tushapata. Kwa hiyo sasa hao wanajikweza tu labda kuchafua majina ya watu. Kwa hiyo wabaki na heshima zetu, wafahamu sisi ni Wakongwe. Sisi ndio tumesafisha njia. Sawa bwana. Wewe ukisema ukiongea je unaishije na maisha yako? Au sio bwana? Ndio waache kufuatilia maisha ya watu. Waangalie ya kwao. Au sio bwana? Uweze kumtathmini Juma analipa shilingi ngapi au si friend wake analipa shilingi ngapi? Wewe angalia maisha yako. Jua kesho yako mtoto wako anakulaje kitumbua asubuhi au sio bwana? Hayo ndio la msingi. Sisi tunafanya kazi. Sisi ndio na kazi, tusaidie familia zetu. Hilo ndio la msingi zaidi. Sawa. Kwa kumalizia Juma Nature, mmeanzia Riverside kupiga show. Tutegemee kuwaona kwenye labda nje ya Dar es Salaam, maana mmeanzia Riverside Ubungo hapa. Kuna vitu ambavyo viko underground. Sitaki kuvitaja kwa sababu unaweza hata ukaniletea figisu visifanikiwe. Mimi nataka kuondoka nje ya nchi. Lakini najua ningeongea tu hapa nitaenda kutoka kwenye mitandao. Alafu nisisafiri tena. Naenda kwenye kazi kubwa sana. Lakini naomba mniache kwanza. Acha nimekwambia hapa ni nyumbani kwa mama yangu mkubwa.
hapa na Kigogo nyumbani kwa mama mkubwa. Basi kwa kumalizia ningeomba kwa pamoja muimbe nyimbo moja ambayo